mfalme Alikiba, bingwa mtiani mfalme Alikiba, akiwa ameenda kana na masikio ya bongo fleva, akiwa ameenda kana na masikio ya bongo fleva. Na ufalme wa Daktari Samia Suluhu Hassan, uzinduzi wake wa Roho Tua leo Hassan, uzinduzi wake wa Roho Tua leo Hassan. Asante Mheshimiwa Said Abdi Seza, asante Mheshimiwa Said Abdi Seza, asante Mheshimiwa Naibu Waziri Mohamed, watu wa maana kabisa, watu wa maana kabisa. Hasa hapa ya mtu wa Mhezi Magira Paul, hasa hapa tulipokuja ni Magira Paul, leo wanaungana kutekeleza kauli, leo wanaungana kutekeleza kauli hiyo, hasa katika kauli ya daktari na kwa kwa hapa boda boda mpo. Hawa ni madereva boda boda, mambo vipi? Hawa ni boda boda, mmenufaika na mbunge wenu amenufaika. Toa sauti, umenufaika? Umenufaika na mbunge wako? Nakuuliza, umenufaika na mbunge wako? Umenufaika na mbunge wako? Mdogo wangu, umenufaika na mbunge wako? Aishi miaka mia. Aishi miaka? Huyo ndio Hamisi Mwinjuma mwana FA. Ndugu yangu, unanufaika na mbunge wako? Ya, sana. Sikia vijana wote wanakwambia tunanufaika na mbunge. Na sasa hivi mmeletewa DC mzuri Bi Zainab. Mnampenda Bi Zainab? Nitamuonyesha ushirikiano. Hii ndio Mheza. Piga honi. Ishara ya upendo. Piga honi, piga honi. Ishara ya upendo. Ishara ya upendo. Simama. Ninapoambia Muheza imesimama, dereva simama tafadhali. Niheshimu dereva. Hapa hapa simama usiwe na wasiwasi. Ninaposema Muheza imeonyesha heshima nina maana. Hii ni gari imewabeba wananchi. Njoo usiogope kuloa wewe. Njoo. Dereva simama baba. Simama hapa hapa niongee na wewe. Njoo. Njoo. Njoo hapa. Dereva kwanza ongea. Simama usio na wasiwasi. Hawa ni wakazi wa Mheza, wanafanya shughuli zao, wanatoka sehemu moja kwenda nyingine. Konda ongea. Unanufaika na mbunge wako mwana FA? Ananufaika kabisa. Dereva unanufaika naye? Abiria mnanufaika na mbunge wenu Hamisi Mwinjuma? Na sasa hivi njoo wasikie hapa. Njoo.